export of labor itatupatia ajira. Mimi nauliza hawa, na hawataki ati nifanye hiyo kazi, wameenda kotini ati wanataka kuzuia hii housing, wanataka kuzuia digital jobs, wanataka kuzuia export of labor. Mimi nikawauliza, kwani nyinyi mko na mpango gani kwa hawa vijana? Kwa sababu lazima tupange ajira ya hawa vijana. Nasikia waliniambia nini? Ati wamepanga maandamano. Sasa nikuulize wewe mtu yatimao, maandamano ni kazi mtu anaweza kwenda kufanya? Ati uwache kazi ya housing uende ufanye maandamano? Ati uwache kazi ya digital job uende ufanye maandamano? Si hawa watu wanatuchezea karata ya bure? Ndio mimi nimewaambia wacheni mchezo, tunataka Kenya isonge mbele. Watu wa hapa Timau, mimi nauliza nyinyi, kazi ya housing iendelee ama isiendelee? Kazi ya digital jobs iendelee isiendelee? Export of labor iendelee isiendelee? Hebu ni wale wala wanasema iendelee. Si tunataka ajira jameni? Ama mnasemaje watu wa Timau? Hiyo ndio mpango yetu, tunasukuma mbele. Ya pili, mimi nataka niko na shukurani watu wa Timau, kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii. Wakati tuliwauliza njia ya kuondoa njaa Kenya ni kuzalisha chakula, ni kweli ama si kweli? Unga haitoki kwa duka, unga inatoka shambani. Ama kuku kwenu unga inatoka kwa duka? Si lazima watu waende shambani ndio tuzalishe chakula? Ndio hatua yetu kama serikali ya kwanza ili kusaidia kuzalisha chakula Kenya. Tulichukua hatua ya kwanza, tukapunguza gharama ya mbolea kutoka 7,000, saa hizi ni 2,500. Na mimi nawahakikishia wakulima, from next week tutakuwa na mbolea katika ile depots yetu yote. Mimi nawauliza wakulima wote, hata wale mlikuwa mnatumia gunia moja, mimi nataka niwasihi mtumie magunia mawili, ndio tuongeze mapato, tuzalishe chakula zaidi, ndio tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Timau, tunakubaliana? Sio ndio njia ya kuzalisha chakula? Na mimi nataka niwaambie Wakenya ya kwamba ili tuzalishe chakula ya kutosha, tujue ya kwamba saa hizi tunaagiza chakula kutoka nje. Tunalipa bilioni 500 kila mwaka kuagiza mahindi, mchele, sukari, edible oil, sijui chakula gani, na hiyo chakula yote tunaweza kusalisha hapa nyumbani. Na ndio mpango yetu ni kuhakikisha kwamba kila mkulima tumsaidie. Na hata wewe kama uko na shamba mahali popote, kila mtu arudi shambani, tuzalishe chakula, ndio tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Timau, tutasaidiana? Mimi nimeona hapa nyinyi ni watu wa bidii, mimi nasema pongezi. Nyinyi mnafanya bidii, mnatusaidia kuzalisha chakula. Wakati wale walikuwa wanavaa sufuria wakienda maandamano, nyinyi mlikuwa shambani. Saa hizi wanatuuliza sijui nini. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hapa vile vile mimi naenda kuwafungulia ile cold room ambayo tumewatengenezea hapa, ya viazi, ya tomatoes na nini. Na vile vile tunajenga hapa Buri County Aggregation and Industrial Park. Mimi nimeweka milioni 250. County government ya Kawira Mwangaza wameweka milioni 250. Na tunajenga hiyo county aggregation pamoja, kwa sababu ndio itasaidia wakulima wetu hapa wapate mahali ya kufanya value addition, wapate mahali ya kufanya processing, ndio mkulima aweke pesa mfukoni na sisi wa Kenya tupate chakula. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza kama hii safari tunaenda pamoja ama nyinyi watu watimamu mtapaki nyuma. Vile vile mambo ya matibabu, ni vile mumesikia, tumepitisha sheria 4 ya kuweka msingi sawa sawa ya kisheria kwa mpango ya kuhakikisha kwamba mtu Mkenya asiuze tena ng'ombe yake ama mali yake kulipa gharama ya hospitali. Sasa mambo ya gharama ya hospitali, hata cancer, hata diabetes, hata hypertension, sasa tutakuwa tunalipa kama serikali ya Kenya. Na ndio sababu hiyo, hiyo program yetu mpya ya universal health coverage tumeweka mpango kamili. Na hata ile niliwaeleza, wale mnalipa 500 kwa NHIF, sasa kama mapato yako iko chini, tutakusaidia tupunguze ikuje 300. Na ule mtu ambaye huna,
ule mtu ambaye kabisa hawezi, sisi tutamulipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya awe na bima ya afya, aende hospitali, atibiwe na aende nyumbani bila ya kulizwa pesa yoyote. Watu wa hapa Timau tumeelewana? Tuendelee na hiyo kibarua? Tuendelee na kazi? Na mimi vile vile nataka niwaambie, jameni, tunataka watoto wetu wote wasome. Na ndio sababu mwaka huu, mwaka uliopita tuliajiri walimu 1056 wapya wa kusomesha watoto wetu. Mwaka huu tena mimi napeleka mapendekezo bunge tuajiri walimu wengine.